Mtazamaji, kulingana na tovuti ya aminika ya habari ya Capital FM, Rais William Ruto ametangaza mabadiliko katika Wizara ya Biashara ambayo iko chini ya Waziri Moses Kuria. Rais amebadilisha jina la Wizara ya Biashara kuwa Wizara ya Uwekezaji katika uendelezaji wa uwekezaji katika jitihada zake za kutoa nafasi iliyoainishwa zaidi kwa wizara ili kuepusha kuleta migogoro serikalini. Rais ana nia ya dhati ya kuhakikisha kuwa Wizara ya Biashara inakuwa na ufanisi katika utoaji wa huduma. Rais Ruto ameangazia kikamilifu ajenda inayoweza kubadilisha Kenya kuwa bora, haswa kuhusu masuala ya ushirikiano wa uongozi. Rais anataka Wizara ya Ukuzaji na Uwekezaji kuwasilisha huduma kwa Wakenya na zaidi kuangazia ufufuaji wa viwanda. Rais amedhamiria sana kuiweka Kenya kwenye njia ya utukufu na mafanikio katika kipindi chake cha urais. Waziri Moses Kuria ametajwa na rais kama kiongozi bora anayeweza kutoa uongozi na mwelekeo katika masuala ya uwekezaji kumradhi. Kama kawaida, wa Kenya wanatarajia Kenya Kwanza kutoa huduma tofauti na mazungumzo tu. Nikiweza kurejelea na kunukuu chapisho au taarifa hizo kutoka kwa tovuti ya aminika ya habari ya Capital FM Breaking News, kama unavyotazama kwenye screen yako, waliweza kusambaza kupitia mtandao wao wa Twitter, nikinukuu: Moses Kuria's trade Ministry Departments renamed Investment Promotion under PS Hassan, Trade under PS Koobudo, and Industry Dr. Mukwana. Ye, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na mabadiliko haya aliyoweza kuyaweka Rais William Ruto?